huyu mwanaume ananichukuliaje? Amefanya mara yake huko nje, ameamua kunionyesha na humu ndani. Sasa inabidi nibadilishe password ya simu yake, maana hii ndio inampa ujeuri. Mke wangu. Nini? Sasa nini hiyo vipi? Huu sio ustaarabu. Wote tunaharaga tunageukia huko juu. Lakini naona mwenzangu umepinduka tena umegeukia huko. Shida nini? Nimejisikia kugeukia huko. Shida itakuwepo kwa sababu sio kawaida yako. Hebu niambie basi shida nini? Sina shida yoyote. Wewe lala, tutakutana kesho. Okay, sawa. Rita. Sijui unataka nizungumze kitu gani na sijui unataka nifanye nini ili utambue kwamba mimi nakupenda. Ni mara ngapi nimezungumza na wewe kuhusiana na hili swala? Nishazungumza kiasi gani nakupenda, lakini kwani hutaki kunielewa? Rita, nakuhitaji unajua. Katika maisha yangu sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Sijawahi kumpa nafasi mtu mwingine yoyote zaidi yako. Tafadhali nipe nafasi basi japokuwa kiduchu uone nitafanya kitu gani kwako. Mbona hivyo lakini au unataka mimi nionekane chizi? Unataka nionekane kwamba nimechanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi, si ndio? Rita mpenzi. Rita. Hii ndio shida sasa, kuja kwenye mji wa mtu bila taarifa. Hapa ningekuwa nimekuja na taarifa ningemkuta. Ndio hivi, nyumba iko kimya. Wote hawapo. Sasa hapa tampata wapi Chogo? Lakini Chogo anatokaje nyumbani mapema hii yote? Yaani mtu ukiwa na shida naye ya muhimu huwezi kumpata, lakini ukiwa na shida nazo za kipumbavu ni lazima umpute. Sawa. Hapa inabidi niende kijiweni kwake. Pale kijiweni kwake naweza nikamkuta. Sidhani kama nashindwa kumkuta pale. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wow, princess. Mimi sipopoa. Hauko poa? Yeah, naumwa. Na sio kumbe tena naumwa ugonjwa kwenda hospitali au kwenda pharmacy. No. Naumwa kuhusu wewe mama. Unajua, nimejaribu kukutafuta daily, napiga simu. Haupatikani. Samahani mpenzi wangu. Sio tupo katika mfungo wa Ramadhani. Alafu sitoshe. Sio katika mali za mfungo. Lazima nyumbani kuwe na hekaika nyingi tofauti na za mwanzo. Kwa ndio hivyo zinanifanya niwe busy. Ila sikia nikwambie. Mimi napiga simu yako leo ndo ninakupata, na kama bahati mimi nimekuja mtaani kwenu, nisingepaswa kuja huku. Sipendi michoresho, mwenyewe unaelewa mama mtu. Yaani kukosekana hewani, mimi ni kama unauletea dhoruba moyo wangu. Nashindwa kuelewa huyu mwanamke ameshikwa na nini. Yaani mimi nafanya mbanga zangu ndio, lakini nashindwa kuconcentrate kwa sababu gani? Wewe haupatikani, haupo karibu na mimi. Hebu kwanza vibe kwanza. Yeah, that's my baby. Tabasamu lako, dimples zako zinanichanganya mama mtu. Basi mpenzi wangu, utatenga muda kwa ajili yako. Nakuelewa. Alafu nikosa kuniomba samahani kwa kitu kama hicho. Samahani tunaombana kwenye mbanga kubwa. Lakini ishu kama hizi niwe kuweka makini tu na moyo wangu. Jua kwamba wewe ndio unaweza kunituliza. Yaani tangu nikupate wewe
Naona tambanga zangu zile za kuwadekelea, unajua mapopo, nimekuwa yeye adimu. Mtoto wa Kiislamu amenibadilisha kweli. Namna gani vipi naanza kuja kwenye mstari kwa moja. Sikiza nikwambie mama mtu. Kwani sasa uko unaenda wapi? Mimi nilikuwa naenda huko dukani. Dukani? Asa rafiki nitaenda wapi? Mimi nilikuwa naelekea huko dukani, bahati nzuri tu kama Mungu ndo amekutana na wewe. Ningekusindikiza sema mtani kwenu michoresho, unajua. Ila fanya jioni tukutane Chimbo basi. Nimekwambia tupo katika mfungo. Arosto hizi mama. Sema nimekumisi. Sasa mtemba basi tupunguziane hizi arosto hata kwenye simu basi. Basi ngoja mimi nielekee huko dukani. Au si? Mke wangu, unajua mndani sasa mimi kuna vitu sivielewi kabisa. Nikirudi kutoka kazini, nikivua nguo zangu nikiweka kwenye henga, nikipumzika tu, nikiamka nikizisearch zile nguo nakuta hazina pesa. Na isitoshe hapo hapo simu yangu imebadilishwa password. Sasa hiki kitu kinanichanganya. Kwa mundani tuko wawili, tuko watatu. Na ni nani anayefanya hivyo vitu? Kwanza hapo mpaka mimi nikuibie wewe hela zako, zitanisaidia nini? Kwani unazonipa hazitoshi? Sina muda wa kuibia hela zako. Na hiyo kuhusu simu yako sijui password, mimi wala sijabadilisha. Mwenyewe kumbuka vizuri. Labda kwenye kumbukumbu zako utakuwa umesahau. Hebu acha kunifanya mimi mtoto mdogo au mimi punguani ambaye sielewi nini nafanya. Humu ndani tunaishi wawili. Kivyo vyote ili swala upotevu wa hela na kubadilishwa simu yangu password lazima utakuwa ni wewe. Na sisi tulishakubaliana hakuna mtu kushika simu ya mwenzie. Sasa wewe kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Mimi akili yangu kabisa inaniambia direct utakuwa ni wewe. Babu wewe, mimi sijawahi hata siku moja kubadilisha simu yako password wala kuchukua hela yako. Kwa hiyo uko unakoshinda ungefanya upelelezi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe endelea kurukaruka. Na kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Wewe si unajifanya mjanja? Si unajifanya mtoto wa mjini? Ila amini siku ambayo nitakukuta, nisipokuvunja mkono nitakuvunja mguu. Endelea tu, jifanye mjanja. Ila utaamini macho yako. Unaonekana una furaha. Nina furaha sana. Nini kimetokea tena? Mimi kwanza nitakwambia. Wajua mke wangu, ni jambo lilokuwa linanisumbua sana. Nimepata ufumbuzi wake. Wow. Kwa hiyo baby hautakuwa na mawazo tena? Sasa sina mawazo tena. Kila kitu kimekaa sawa. Afadhali. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Malizia kula, twende chumbani. Maana nimekumisi sana. Sawa. Acha nimalizie kula. Zeni tukale. Baby. Sawa bwana. Mimi nimeshiba. Baby. Kula kwa ajili yangu.
yangu, maisha magumu, madanganya hapo. Biashara yenyewe kwanza siku hizi umeiona? Sio tutakula wapi safari hii? Karibu. Samanini, kuna bibi mmoja anaitwa Fatuma, huwa tukiwasiliana anatokeaga sana hapa. Kwa hiyo nina shida naye, kama yuko sijui mnaweza kukanitia. Fatuma, kwani sisi hapa ni akina nani? Si wanawake kama yeye? Ana nini cha ziada yani kunizidi kwa mfano mimi? Sikilizeni basi. Mimi huyo bibi na mazungumzo naye ya kibiashara. Na sio kama mnavyodhania nyinyi. Hebu kaka, kuwa muelewa basi. Nimekwambiaje sisi wenyewe tunauza na pia ni wafanya biashara. Kwa hiyo kama una hela tuingie ndani. Huna tembea. Nisikilizeni nyinyi. Nyinyi hamna hadhi ya kujilinganisha na Fatuma, sawa? Kwa nyinyi mtabaki kuwa nyinyi, Fatuma atabaki kuwa na Fatuma, sawa? Kwenda mtu wenyewe kidugu imekusimama una nini wewe mwenyewe? Mbele utikisiki nyuma utingishiki, kwenda kwanza inaonekana hela nyeko za tano. Kana ana hata hela. Ututulia gundu tu chefu. Yaani nisinge cheat, haya yote matatizo yasingetokea. Mimi labda nikwambie neno moja tu. Naomba utoe ujauzito. Ili mimi na wewe tuende sawa. Mimi nitoe hii mimba? Hivi wewe Tash, kweli una akili wewe? Mimi siwezi kuua. Mimi sijakwambia uue. Nimekwambia toa hiyo mimba. Kwa unashindwa kuelewa kitu gani? Alafu tambua mimi nimeoa na ndoa. Sasa utanyeka katika wakati mgumu. Na nafanya hivi yote huyu mtoto asije kupata shida baadaye. Naomba basi unielewe. Mimi siwezi kutoa hii mimba. Tash, unanichezea? Kumbe ulijua una mke, ulifuata nini kwangu? Ingalikuwa unajua una mkeo. Mimi siwezi kutoa hii mimba. Sasa naona tunashindwa kuelewana sasa. Wapi? Tash, unaenda wapi? Mimi nahitaji pesa matumizi. Nipe pesa. Oh.